Dunia inazidi kwenda kasi na kuleta mabadiliko makubwa katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Ili kuendana na kasi ya mabadiliko hayo, unahitaji ufahamu na elimu sahihi juu ya matumizi ya kompyuta, intaneti na usalama wa mitandao. Hakuna hofu, mkombozi ni Edmas Technology. Edmas Technology tunafundisha kozi fupi ya computer application, internet, digital media and cyber security. Pia tunafundisha Microsoft Word, Microsoft Excel, PowerPoint na Publisher kuanzia ngazi ya beginner, intermediate na advanced. Karibu Edmas Technology upate mafunzo kwa nadharia na vitendo kutoka kwa walimu mahiri na wenye taaluma ya kutosha. Tunapatikana Dar es Salaam, Posta House, ghorofa ya 6. Wasiliana nasi kwa nambari ya simu 0739884400. Udahili umeanza, jisajili sasa kupitia tovuti yetu ya www.edmastechnology.co.tz. Mlete mwanao Edmas Technology, tumwandae kuyakabili mapinduzi ya teknolojia. Edmas Technology, bring your idea to life.